huyu mkubwa anakuja na stuli. Alinipiga bwana. Alinipiga. Hata saa hii ni Mungu tu ananiweka hivi. Uyu ni mugaka Charles Onjeko kurasa chinsa mu cha igorera ugendereta kuwe na chingo masomo biroye. Ni maigayo kotebekana kunyora chingo makurasa ba murabae buna kunyara kwa baga kwenekia. Mkosi ulikuja kwa watoto wananichapa sana, lakini chanzo ni mama. Mama ndio analeta hii sita yote hapa kwa nyumba. Wakati anaona pesa watoto wengine walienda ngambo, mmoja Katari na mmoja Saudi. Sasa akaanza kujitawala atatawale kwa mchi. Sasa kuelekea hapo, huyu kijana walikuja kunikonga, alikimbia kwa mama yake. Wakati alirudi nilikuwa na uoa. Si kukula na hawa, nikaanza kujitengenezea chakula. Boyo ni gakone kibuna yonsi ni gachi tukwe turuko taiwana na naiguru echibesa. Igen tukeriri togo itana senke yon abogo igen tukeriri tero mwenyene. Akanyara kwa bakago salini ibo ane naso kutago raibi yoske biga. Na boyo goko ikira kwa sali tingi yajogo siobosi. Na boyo goko asanyara tukwa bakago salini ibe nyinge asenke yo. Pesa atatengeneza jana, yo walikuja kunifiga. Atengeneza pesa na kuni nilikuwa nae na usa hapo. Kamuambio pesa yota asanyi. Na yu kijana nakunywa pombe. Sasa kukuja mali naenda kumuulisa pesa. Hapo ndio sita ilitokea. Wakati si kuona pesa, sasa nikaanza kufunga nyumba, nikamwambia waje nifunge hii tingatinga, sasa naona mnafanya mchezo. Kumbe huyu kijana mdogo na huyu wako na bulani. Sasa ile nimefunga kutoka mbele kuelekea nyuma nikapata hapo wananiongoja wakanishika tu. Hapo ndio tulimenyana tukamenyana. Sasa bahati mbaya nikateresa nikaanguka chini. Sasa ile naanguka huyu mwingine akaniweka chini. Huyu mkubwa anakuja na stuli. Alinipiga bwana. Alinipiga. Hata saa hii ni Mungu tu ananiweka hivi. Ikati ya bamenyi pechi sami choni kwa kwa nari ngani yomu wako yukuta agora na gostari binta sumu choyo. Ike ndo babo rigo kwa nari na sichi amate rindiko kia ni ya chise igia si chinka. Ino muhibo li bari kuru wana nabana babo. Lakini ike bari kubu na ntu manyeti. Lakini mbaru wanete umu waka nage tu na achi etenya kitali. No umu waka ekera ira nete kuru nya kitali. Na achi taka salivi ntu vya ya kate mashini. Kaya yogo siye tu maetinga. Kasalie nyomba kini akaramo kaleta differences na abana bakamwanya ara mwatu mari mwatakire goitana gakonya ara michando ya veire na bono kento une kengia na koroka nase igorera saburukesheni na kiye gente ke tanga ni tuara rire ko myoka ni kwarenga ni tsibeti ne byo me bibe nuko ne kugo sabako abanya kenyora abo anene gucha sa serikali na boiga bible bonsi asobwamo inte buno morai kurugorera gose ewodie ya bombaba ndomo chama ni gose eyuti ya ODM asaba sai mtenagie ke iria gatande keiga nkebase kuiroreru animo hizi hiyo vijana nataka visiku yote bawe kwendani nijue ni nini walikuwa wananifanyia au ni nini walikuwa wanatafuta kwangu kwa sababu ni watoto yangu na saa bona tuwalikuja kusabia serikali eche ebaamo yani bali yego uchungu sipa chungu segente keiga bali te familia yamo akiagera ne familia yomwaka ko reporter kita sengie taya TV Igon Kurukwa Cornelius Unyancha Mogusu.